for stability of a country. Stability of a country. Lazima mkuu wa hiyo serikali aheshimiwe. Rais ni nani wa Jamhuri ya Kenya? Rais ni nani? Mheshimiwa Ekana, umekuja hapa unacheza cheza na mpira, unaenda huku unaenda huku. Tuseme tu ukweli. Yale maneno yalifanyika jana kule Central Limuru 3 conference. Wengi wetu kama jamii ya Waluya hatujafurahia. Kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta, you are a retired president. Onyesha heshima kwa William Samoei Ruto. Huyo ndio president saa hii. For stability of a country. Nasema vibaya ama ukweli? Ukweli. Wewe, tunajua wewe Uhuru Kenyatta, ulipatiana shilingi milioni 10 zifanyie hiyo conference. Na ukitaka kushika mimi, shika mimi, siogopi chochote. Si Uhuru alishika mimi na bibi yangu wawili? Akaniweka cell. Mimi ni deputy governor ama si deputy governor? Yes, ni retired president. Uhuru, kama wewe retired president, heshimu William Samoei Ruto kama rais, inji songe mbele.